Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Atawa rungi tuwala msiza kwa manja gengaja taisha lukwangu kukwete. Habari situkuvano Aisha Fighter Center. Na masuwa antiveo dukulole msu inside the camp of Pana Risa Hotel. Tukomeone kula jini kwa jini data ni supplement. Mtuje yetaga kastoba ngo ineni hapa habidi. Na gambe yango kukomina connective tissues. Kwa yongere paka kujigende we maso. Joko mokula oluzinga kula jini. Yobabu gule kutombi. Wetaka kwa jini virenga kwa mkwanga skin tesagi ngang. Skini labika bulungi, skini temuli nkanyanya, skini teina black spots. Yofune kwa jene vile nga kuyambo mchalo mingi andavo vomu ami. Skini nga tenida bulungi, vizigo vya kofi. Yanda makulo wavu lishika black, asimanyi mweru. Gajabita jango fune kwa jene vile nga kuyambo mungi atraba. Faga mno kwa jene, ayamba ukubanga kuyamba mungi labika bulungi ngo mchato. Hata kone kope ya guro. Wali kuna ami watu ulizangi mvili zikutuka. Shwala tashikede, mchale mvili zikutuka. Ulimi ya kana, rameno mpozo mvili sanso kutuka. Kope ya gula wanya mbo kwanga kwa mbio. Kuna kutawaga mbo kutuke mvili wala kinye vili ngevinja ulo. Wanzo kwangu ina alopation, wanzo kwa bayoti ni mchini mvili go. Jofu ne kope ya gula wile nga kwa mba. Leo tukena kwa gila kuzi kucho uli mbuteba. Kwa mbuteba kwa wana yo. Kwa waka chirunji nyo. Kwa wanda kolo mbili kuna weta go kwanga. Wina time. Kwa lukulo kubayoti kwa kwa mbili go. Time yokulia, yokuumbo. Time yokuwa kwa wango ino buweba sako. Sono mbili okule mimo jago. Echimba soko kubanga mchikolo mungu ya chukwe kudro kende zo utuwa mobili ya nsige senge. Jebu chumi chikologu wako. Nea singa tukola from morning to night. Of course obuteba katushita nyisomo niya. Obobu zuo ulito mtumanga teyebaka. Tuchi foolish what the single mtu owe langa muwiki. Omiundi ya sato ulemo kufuno otulonga. Tuna chwa dini nga tuina tulo. Then it's happening for 3 months. Obobu zuo nyisomo niya obutebaka. Chirimbu zibushi. Soke wako olewa kincho mtu onteyebaka. Afu nga hafu nishita papu, aiza maso gazi mbeno wasene kwa kebi evinyama nyama. Nigabila nga olinga wakaba bulikasea, alafu na mgejo guja kutianti kutewa kaishiva honti. Really hormone, ebe release, di chujita eyokulia, obelo ya bulikasea tengo oyani okulevinga for junk food. Mula junk food, so mbili ugena kwe yongira obirengo funo obuzibu. Vene nzo funo wadu wa diabetes, ruashi chi affectinga metabolism. Nebila nge vide tumikule wako bulungi, neko tuzo level ziza alivwa. Beziza wa shashi gendo kuji ya tizo jafu na insulin resistant. So skala vene mvili inga atenge ja, ulufu wanga tuweba sechi mala. Vene nisha nzo funo wadu wa mutima, cardiovascular diseases, nwade ziku watu wa mutima, nemi suwezi tambu zo msai. Uyizo funa atataka, ruashi, tibiko sa circulatory system. Bulungi nga tomuza bongo, tomuza mutima kuma, tomuza mvili go. Ugena kusaga nzo zilenga tiziko la bulungi. Dene cha natuwa kaya mwejeko kufuna mwgejo, ufuna issues with the brain fog. Mwongo buku watano vila ngo kolashi. Nga uweda vila chechi bawa nchi mno oxygen ya genda kumonga vila mchini dala. Kwa ngo buku wanyo vani fatigi vili kasera. Tuwa kwa nyo master, tuwa kwa nyo master na yamba nyo kujanja wa end of days mwongo. Okuweweza for instance. Haina ni tuwe mitezi, migraine headache. Migraine headache kwa mtuwa gulumila side emu. Kwa kuja with the aulas or without aulas. Ngofuna lights zikango la moto mbabiri that good vision ifukuma salum stereo okujja goja season yo mutogo alagwita byachika nenga zanyo transmitter ngizi balancing abulungi bafuna omutogo magulu mabuli kasera gula kulumira muliso jango funa nyo master bilenga akuya bako bilengo yambi abana mema lolo sensele bisinga kwa kuteba kashimala obando wa Alzheimer dementia yes buko sabakadde Mwembele zimu, notuka na kukuza buwani, kwa mkula aliku na mungi ataa, novela mwenye sunduche mwotu kwa ngato shiraba. Nenga shiri mwosawe wa mungalozu, jamoke nyo master wile nga kuyamba. Wena issue with the blood saturation, msaite kutu ukabulu nji jegulaga. Wena unosanyala le mikono, unosanyala magulu parts ya zimbo, wewa kila saa ijemu nesanyala issue with blood saturation na kutewa katuchimala. Nijete mbele, chuchuta fibromyalgia. Yembele wanga lua pain with musculoskeletal system, bulie wali nyingo, bulie wali joint, wananga wila kuluma nakanya moyo, nga wila wikasera kuluma, kamoni lukawa butela, kamufungo, ino kuanga hewa keshi maruso kwa supporting omulimu ombili go, tuka mezo funu wade wa sukari, mezo funu wade wa pressure, mezo funu wade zomu tima system, mezo tambu zomu sayo, uta umula shimala, ombili gumu za usilo kwa functioning abulungi, obirengo soku wango uliam bisele, tife mene vila ngekuli wako bulungi nyo, kuina masi wa antemiro ulio kwa nanisa safari hotel, kwa kusimuza kwa wa manga, Obirengo funo kuyanza. Tuwaka yibanda ya lunja batu la wano. Jango obirengo funo nyo master. Kuyambe kuhishwe zo kwela vila. Limeku birengo funo. Zitumina mpauda nga wina bagamba. Nifeke weziri. Nazi ina chando. Gani kabela azeta zetu sangi na masu obirengo funo kuyambiwa. Omutu wali kuna mbulu njingo ina haniete di disk. Disk zimanyo sisetuka. Olwe mia kanida yate. Nokutule nyo. Mlimo goko la. Inzo kwa ine ya wano mbulago. Labda sign it. Loko kukosanya towa tule nyo. Hala kompita aplikasele wa muofisi nganze. Jofa nyo master vilenga kuyamba kwa mungu ya toa vilenga ufuna ukema. Mwente mwela vya tina avami. Striker plus wali. Okuzo mwami obuji. Mwami wame ni mbaino kwa mwaga jina striker plus. Mwotu ke starting ashimu. Na kumipaga na tuwa automatic te washa animanyo.
Soka plasta kiamba kuba ngoli mwami uomu lembo. Tandika lumu nobe yango utuse. Jule kati nila nitivitambula mlunzi nyo. Mutuku ya usunza kwa wa mangofu nukula mba. Na bashala ka Aqua Expressway. Kalikazo mchalo ujo mchalo uomu lembe. Ngoli mlunzi tofu na infection. Tofu na kusibwa. Tofu na kulumi zibwa. Ngoli mwami uo. Tofu la appetite Aqua Express. Aqua means water. Sobe umake etanga. Kasoba ngoli mchalo utuse. Mnake joku wango ino yorango limufumbo. Yofu ni Aqua Express. Bambuli yifutena tumataka nyo renso nga ayamba nyo kukarisha mo. Inamukade wali yao nga aluma magumba, alume nyingo. Ima chingosha siliko ni muno. Chia amba kukarisha mo kwa nga vila buzo vijunji mubino. Kwa nchikini nginga sisi ni mse kwa angutambla vijunji nyo. Kwa gambi ya kutila kachua de shukulu nyo. Osolo kwa mrede zanyo vedekezo. So jango fune edagala guwa ino wadewa pressure. Tuweweza kupressure, tuweweza kusukari. Mubange itali ya wala nyo. Tuwele kusimu za kwa nzo kuru amani goto nenga pressure ikiesu wa sukari. Because the pressure affecting saturation. Obuta wakanyo nizo funa stroke, kufanga uli system ino kubango mtu wa umuleshi, malosu ino kubango uo obongo, kufanga bukula mnima guwago, tuwa chumba kusawa tanu kukumi nemu, kumuenda sorry, chupa shirimi kudito spyinga, tuwa kukumi nemu flumeko yivulo funeko oxygen refresh, mungu gaba geta gawa oxygen refresh, vinji. Nangu mnunji ya pia mbagami, tulina masuwa na tele road, kwa nombo libo msenyu, saide de Kampala. Kwa lisa safari hotel, mabani na yifuwe yiva sumbu ya yifuwe yoru konvuwa, chikuwa techigenda, chikuwa lute, chikutuka, luku, kofu, sila poweli, kubange kuyamba, nowe lango yambiwa. Mbagia kuina masuwa antelerodi, alikuwa mungi wa tuliza ngo, tuwa tuganyi, mwenye masa limo chungosha melatonin, chikontrolling okwebaka. Oino kubanga disi, umuto mla maumula, wakati sigo sawa, mkada kusawa, mnana. Mjenda masuwa antelerodi, kwa lisa hotel, akumata kumira mpela, mwelaba, mjetu badja njabe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.